watawajeka. Haina dawa. Coronavirus haina dawa, itaingia ndani yako na wewe utaenda namna hiyo tu. Coronavirus iko. Tagazo, tagazo. Wewe mzee, wewe mtoto, jua kwamba coronavirus iko. Wenye boda boda, usibebe watu bila mask. Usikoje uone polisi ndio ujue mask unataikana ufae. Utakukamata, lakini ugonjwa ikikupata, hii ugonjwa coronavirus haina dawa, haina tiba. Mufae mask. Usione polisi tu ujue ni wakati wa kufaa mask. Tumeamua badala ya kusidi kukamata nyinyi, tunakuja kumkamata tukimaliza kutangazia nyinyi. Coronavirus is real. Hospitali zimejaa, sijui tutampeleka wapi. Ukigojeka, hata sisi tutagojeka, kwa sababu unakujaga karibu na sisi. Ulikuja tukuattend, wewe ni mgonjwa, utagojeka. Tufae mask. Hiyo mask, it is a mask, ni lazima. Wewe mtoto unatembea kwa barabara.